Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Njia unakuwa nafahamu kama una mwanamke mwingine. Sitaki mamangu ajue chote kuhusu hili swala. Naomba libaki kwa kwako na libaki kwa kwangu. Alafu unafahamu kitu kimoja. Yaani mkuu wetu anashindwa kumtoa mwanae kwa kisingizio eti anataka kuwa mmiliki wake. Kwani sisi wengine tumeingia katika uchawi kwa kupenda sisi? Mbona mimi nimemtoa mwanangu kipenzi? Niliomzaa mwenyewe na nikatoa na nikala wajukuu zangu. Yeye kwa nini anatufanyia mambo asiyokuwa na maana? Sasa nenda nikaondoka. Eh, mume wangu, huondoki hapa nakwambia. Paka siku saba ziishe. Kizungu Mkuti, Alhamisi na Ijumaa, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili pekee.